inawezekana. Mtoto yao ambaye walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, inawezekana. Haki hiyo ingawa na mlinzi leo tukae na ndugu, inawezekana. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutokea Akibra hapa jijini Nairobi, kama vile unaona hapo, huyo ni msafara wake akiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akijaribu kutoka hapa Kibra baada ya kuzungumza na wakazi, lakini sasa kuingia Nairobi ndio imekuwa kizungumkuti mtazamaji, kwa sababu kuassess pale CBD imekuwa kizungumkuti kwa sababu maafisa wa polisi ni wengi sana ambao wameweza kuweka roadblock, kwa hivyo kumaanisha kwamba Raila Amolo Odinga hakuna njia ambayo anaweza kutumia kuingia Nairobi CBD, kwa hivyo maandamano yake pengine atakuwa anayamalizia tu huku nje ya Nairobi, lakini hataweza kuingia ama kuassess Nairobi CBD. Sidhani kama atakuwa amefika pale, lakini bado maafisa wa polisi wanaendelea kutupa tear gas, lakini pia wamebeba matawi kuoneshana kwamba ni maandamano ya amani ambao wanaendelea kufanya.